Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri na mazoezi yangu na kambi yangu City Center chini ya kocha Omar Ramadhani na Hamadi Kiungo. Ila kipigo nilichokiandaa kilikuwa kinamhusu Hamza Zaidi. Ila kwa ajili amepata injury, siwezi kusema kama kakimbia fight, sijike kutoa tatizo gani. Ila bondia alikuja huyo Mali Bio Mali. Mimi naweza kusema kadandia treni kwa mbele. Afu hata waamini kitu cha kumkuta. Sinaga kazi mbovu na sije kufanya kazi mbovu. Mashabiki zangu wanategemea kupata ushindi na kila siku tunazidi kupata ushindi. Kwa mimi ninachosema tu, siku zimeisha hizi kujiandaa tena, muda kachachelewa. Kwa hiyo kipigo kilichunguzwa tarehe 9 natumaini atutegemea na ataacha kukurupukia game. Sawa, asante sana Hassan Ndonga. Kusubiri hapa kidogo tayari.